Kenya na diaspora yetu walioko Nakuru na hata Lamu. Tutazingatia na kuangalia mambo yetu ya maendeleo, sio mambo ya siasa na wanasiasa wanaotaka kutumia jamii yetu kujitafutia uongozi na makuu yao wenyewe bila kujali palipo wananchi waliotuchagua. Ndio tumeungana leo tukiwa wabunge 48. Tukasema vile wale wengine kutoka Meru, Embu na Tharaka Nithi walisema. Tunataka kiongozi atakaye tuleta pamoja sisi wote. Atusaidie kutuunganisha na serikali kuu kufuatilia miradi yetu ya maendeleo, barabara ziliokwama, watu kuwekewa stima manyumbani kwao, shule zetu kustawi, watu kupata maji manyumbani, barabara zetu, ili tufanikishe yale mambo ambayo tuliwaambia wakati tuliwaomba kura. Na tukasema kwa heshima, hatuna vita na mtu yeyote ama kiongozi yeyote. Hata yule anayetaka kusimama urais mwaka wa 2027, pia yeye ni Mkenya, awe ni wa hapa, awe ni wa kwingine, akitaka kuunda marafiki na marafiki wengine, atafute serikali nyingine. Sisi watu wa hapa Mlima Kenya asituingize kwa mipango yake ya kibinafsi ya kujitafutia na tukose yale tungepata kwa hii serikali. Kwanza tuvune hii, ikifika 2027 nyinyi ndio wenye kusema. Si nyinyi ndio wenye kusema? Nyinyi ndio mtasema. Nyinyi ndio mtasema kama Faith Getao amefanya kazi aendelee, si ndio? Kama William Ruto amefanya kazi aendelee. Kama huyu Kagu amefanya kazi aendelee. Kama mheshimiwa GACAHGUA MP wetu hapa Ndaragwa amefanya kazi aendelee, si ndio? Na yule hajafanya kazi tumwambie pumzika, utafute kazi nyingine, si ndio? That's why we are saying tusiwe na mtu anauzia hawa wabunge uoga.